Tafuta karatasi kulingana na vile niliambiwa, nika apply kwa IPRA, na after that ililipua kama kawaida, kama sheria, na mekua nikisubiri kila wakati kupewa import permit ambayo sikuwa ninajua inahitajika. Na wakati tunasubiri, nilienda kumuona CS Chirichir, na ndio akaniambia mafuta sio yangu tena, mafuta ni ya kampuni inajiita Garana. Kaambia sijauza mafuta yangu wala sijasign mkataba na hiyo kampuni inajiita Garana, kwa hivyo mafuta ni yangu. Ndio akasema haiwezekani na nifanye kwenda kwa CID headquarters kurecord statement, na nikafanya vile. Na kufika pale after kumaliza, ndio ilikuwa wakati wangu wa kutoweka, ambaye niliambiwa twende ofisi nyingine tuandikishe statement nyingine. Lakini kushuka chini nilipata si ofisi, ni huyo alikuwa anaitwa Karaja na huyo mwingine Yuri, ni Simu Yuris jina ya Kikamba, ambayo waliniambia ya kwamba kama kuna dawa yoyote ninatumia, kama nimekunywa dawa siku hiyo, nikauliza bona kwani tuenda ofisini ama ni mambo ya dawa vipi? Wakaniambia tunaenda mahali, na kama uko na dawa unahitaji utuambie, kama una ugojo utuambie. Nikamwambia mimi well, nakunywa dawa zingine lakini sina hapa, nilikuwa nimeacha. Na wakati walinichukua kwa gari, kulingana na wale ofisa wengine walikuwa pale kwa DCIO, niliambiwa ni surrender simu yangu na nipeane password, na nikafanya vile, maana niliomba kutio sheria, na nikaigizwa kwa gari. Nikaweza mwanipeleka wapi na ni usiku, na mbona mumenitenganisha na wale wengine tulikuwa na wao ambao walikuwa mawakili? Wakasema hiyo haiwahusu. So tulianza kutoka kwenye mlango ya CID headquarters, na nikaona tumeelekea njia ya kwenda Kiambu. So nienda nikiwauliza bona mwanipeleka wapi jamani? Kabio sijali, hakuna shida. Kabio nahisi shida. Wakati tulienda kwa muda, ndio nikaomba sasa kuambia tafadhali msiniue. Mimi ni mama, niko na watoto wananihitaji, niko na familia inanihitaji, naomba msimwage damu yangu. Manake sijakula cha mtu wala sijaiba, ila tu nimeleta mafuta, na sielewi ya kwamba nimetolewa katika DCIA office, na ninaelekezwa mahali penye sijui. Wakaniambia tulia, hakuna mambo yote itakufanyikia mabaya. Tulifika mahali je, ikawa sisi tumetoka kwenye lami, tumeingia kwenye rough road. Kwambia jamani, ndugu zangu, pia nyinyi mna wazazi wa mama, mlizaliwa na mama, na vile vile mko na wanawake bibi zenu anawa ama wake wenu, mna watoto wanaowahitaji. Jioni mkirudi wanauliza baba umetoka wapi, pia mimi matoto wangu wananihitaji. Kwa hivyo naomba msiniue, naomba msiniue tafadhali. Ana nikaanza kuita jina la Mwenyezi Mungu, baba nisaidie, nastaki kufa, niacha watoto wangu na familia yangu. Wakaniambia haufi. So I keep on calling the name of Jesus, na nikamwambia tafadhali Yesu, tubariki sisi wote tuko kwenye hili gari, utufariji na utusamehe dhambi zetu zote, sisi wote ni wakosaji. Wakaniambia usitetemeke sana mama. Nikamwambia nahisi kuna jambo linatendenda kutendeka. Hapo ndio gari liligeuka na gari nyingine likaacha kubwa, sijui nani walikuwa ndani, manake giza ilikuwa nyingi. Wakateremsha kioo na wakaniambia sasa tunakuchukua mahali, ni lazima ufuate sheria.
nilikuwa nimejifunga hii mtandao. Wakaniambia sasa tunakufunga macho. Nambia jamani, msinifunge macho na msiniue. Wakaniambia tukufunge macho, tukupeleke sehemu tunakupeleka. Wakanifunga macho, wakaniambia ukikosa kufunga na ki, na mtadio wako tutakufunga na jacket ilikuwa kwenye gari. Nika obey nifunga na mtadio wangu. Kafungwa na gari kaanza safari. Tulienda kwa muda mrefu kwenye Lafu Road ambao sikujua wapi ninapopelekwa. Na nilienda nikililia Mwenyezi Mungu, msiniue. Mimi ni mama, mimi ni mzazi. Naomba msiniue. Wakati tulifika pale, niliambiwa sasa tumefika, shuka, kashukishwa kwenye gari. Sijui ni wapi na hata sasa siwezi kuelezea ni wapi. Na bado nimefungwa uso. Hata nyumba siwezi kuambia inakaa vipi. Sijui. Nikaigizwa ndani ya nyumba kiwa nimeshikiliwa nafuata nyayo mpaka nikaingia kwenye hiyo chumba ambayo iko na mattress tu na chain ya kufungiliwa na nikaambiwa na takikana niseme ukweli na nisidanganye manake nikidanganya hiyo ndio itakuwa mwisho wangu wa kuishi na wala sitaona watoto wangu tena. Na nikawambia yale nimeandikisha katika DCI office, it is truth, na haina uongo wowote. Na hiyo ndio statement nitafuata mpaka kesho yake. Kanaambia atakuja kesho, uamue, either utaishi hapa milele, wala utaenda kaburini. Nikasema sawa. Wakatoka na wakaenda, wakasikia umesikia kesho twaje. Wale waliondoka. Na nikabaki na security wale walikuwa pale ndani. Ugweza kuwaona manake wamefunga mwili yote.